Habari msikilizaji, leo katika maisha ya watakatifu Machi 21 tunamwangazia mtakatifu Nicolas von Flue Mkapweke. Nicolas von Flue alizaliwa katika familia ya wakulima walioishi karibu na mji wa Lurene katika nchi ya Uswisi. Mama yake alikuwa mwanamke mwenye kumcha Mungu, naye aliwalea wanawe wawili kusudi baadaye wapate kujiunga na shirika la marafiki wa Mungu kama vile yeye mwenyewe. Shirika hili lilienea Ujerumani, Uswisi na Uholanzi. Wanachama wake walikuwa wanaume kwa wake, matajiri kwa maskini. Waliishi maisha ya nidhamu ya hali ya juu. Walitafakari siku zote mateso ya Bwana wetu, na walikuwa na ibada zenye lengo hilo hilo, ilikuwa na uhusiano wa pekee kabisa na Mungu. Baadhi yao waliishi na familia zao, wengine walijiunga katika jumuiya ndogo ndogo, na wachache walijitenga kabisa na mambo ya ulimwengu ili wakaishi katika upweke. Nicolas alifanya kazi serikalini na alipigana katika vita mbili. Alioa binti wa mkulima, wakazaa watoto 10. Baadaye mmoja wao akawa gavana wa mkoa na kitinda mimba akawa padri. Alipofikia umri wa miaka 50 hivi, Nicolas alisikia moyoni mwake mwito wa pekee. Akaeleza jamaa zake kwamba anataka kuondoka nyumbani ili akakae katika upweke na kumtafakari Mungu. Mkewe Dorothea alitambua kuwa huo ulikuwa kweli mwito wa Mungu, akamkubalia mumewe. Lakini ndugu na majirani wa Nicolas walikasirika sana, jambo ambalo yeye hakulijali sana. Basi aliwaaga mkewe, baba yake na wanae, akaondoka bila viatu wala kofia. Akachukua rozari na fimbo yake. Nicolas aliishi miaka 20 misituni katika kibanda kidogo kilichounganishwa na kanisa walichojenga watu. Nicolas aliishi miaka 20 msituni katika kibanda kidogo kilichounganishwa na kikanisa walichokijenga watu. Kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6 mchana alisali na kumtafakari Mungu. Lakini alasili ndipo alipoonana na watu waliokuja kumuomba shauri. Miongoni mwa watu hao walikuwemo maofisa wa serikali, na kwa sababu ya mashauri yake alizuia kusitokee vita vya wenyewe kwa wenyewe katika Uswisi. Ni jambo la kushangaza kidogo kwamba Nicolas hakujua kusoma wala kuandika. Ilitangazwa kuwa Nicolas aliishi msituni bila kula wala kunywa. Maliwali wa serikali walivizia njia zote za kwenda kwake muda wa mwezi mmoja, wakahakikisha kwamba ni kweli kabisa kuwa hakuna mtu aliyemletea chakula. Alipofikia umri wa miaka 70, tarehe ile ile ya kuzaliwa kwake, alikufa chumbani mwake. Mkewe na watoto wake walikuwapo wakati alipokata roho. Mara baada ya kufa kwake, kila mahali katika nchi ya Uswisi watu walimheshimu kama mtakatifu. Mwaka 1947 kanisa lilimtangaza kuwa mtakatifu. Watakatifu wa Afrika 21 Machi ni mtakatifu Serapion, askofu wa Misri. Mtakatifu Nicolas von Flue Mkapweke na watakatifu wote wa Mungu. Mtuo.